Yes, katika tafakari ya leo, siku ya leo, natamani ni kufahamishe juu ya siri za mafanikio. Na miongoni mwa siri hizo, zinaweza zikakusaidia kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine endapo ukizingatia katika ukubwa wake, ukatazama katika ubora wake, ukaziweka katika matendo yake, na hatimaye ukajua nini ambacho unapaswa ufanye, nini ambacho unapaswa uache. Na miongoni mwa siri hizo, zipo zaidi ya siri 10 ambazo nitakuwa na kuletea moja baada ya nyingine. Na siku ya leo, tutaenda kuangalia siri 2. Siri ya kwanza, tengeneza mahusiano mazuri na watu na usitengeneze marafiki. Iko hivi, marafiki ambao pengine unaweza wakawatengeneza wakasema na marafiki, muda wote wanaweza wakakugeuka. Na kuna rafiki ambaye anapenda kuona wewe uko juu yake, fahamu hilo. Yaani kwa lugha nyepesi, mafanikio yako ni machukizo kwa rafiki yako. Na unapaswa ufahamu kabisa rafiki yoyote yule aweza akakukubali upate mafanikio zaidi yake. Hilo unapaswa ulielewe pia. Ndio maana kuna msemo unasema hivi, kikurasho kiko wapi? Basi hapo ni kuacha umalizie kwa sababu naamini umepita shuleni. Hiyo ni siri ya kwanza. Na leo nimekuambia tunapita kwenye siri 2 tu. Siri ya pili, usipende kusifiwa na bosi wako sehemu ya kazi ambayo mpo zaidi ya mmoja ambao ni wafanya kazi wa sehemu moja. Kwa maana ya kwamba hao wafanya kazi wenzako kwa namna moja ama nyingine wanaweza wakaanzisha fitina ambayo itakufitini kati ya wewe na huyo bosi wako, na mwisho wa siku ni kuharibikiwa. Natamani siku ya leo niishie kwenye hizi 2. Kesho nao ni siku nitakusogezea zingine. Naitwa Dennis Matayo.